Kibrono, iko namna gani? Uko kwa station? Oh, nimepata ile mtu. Unaweza anza kukuja na kutumia pin kwa WhatsApp Si Land Rover iko na mafuta? Anza kukuja mali na kutumia pin. Alafu waambie pipi aeke machi kwa chigo yanze kuchemuka Iko namna gani? Niko poa. Uko sawa? Tusalimie serikali bwana. Macho serikali iko na mgono mrefu. Ni hizi handshake zenu pia nyinyi mmemeza. Salimia serikali wewe ama you want me to force you? Ndio sawa. Iko namna gani? Niko poa, nataka nikufikishe wapi? Mimi naenda kwa police station. Sikaria police station ni gani? Inaitwa Gambi ya moto. Na kwa nini unauliza serikali maswali? Si nilikuwa nataka kupunguzia bei twende. Kwanza si ushuge tupige story. Unachua wageni ni kuongea. Si unachua si ati kila saa gasi. Na umeweka graffiti bana? Mlipotukataza graffiti zi yangu inakuwa nikiwaona natoa haraka kama mko nawekelea hapo. Kama una expect gari hii ikuaje na graffiti bila graffiti? Na sasa? Hii ni TukTuk ama License iko wapi? Nini sasa wewe? License iko wapi? Iko nini? Ayayayaya, ime expire hata. Aka kagari unaendaka nako kilomita ngapi pa hawa? Aka kanaendaka 10 kilometers pa hawa. Kienda pole pole na nashukaga na shikilia hapa na kakimbiza na 100 kilometers pa hawa. Ayayayaya, hiyo ni makosa ya pili. Alafu? Sasa hata nikikuandikia makosa ya hii, nitaandika kama gari ama kama pikipiki. Because, iko na side mirror kama ya gari. Mguu ni kama wheelbarrow. Gari, ni kama ya matatu. Sasa hii tutakuandikia kama gani. Hata rangi iko na rangi ya shule. Lafu, kwa nini steering iko kama ya pikipiki na ni gari? Hata iko na handbrake. Hata hiko... We, unaenda wapi bwana? We, unaenda wapi bwana? Wewe? Na unachua akili ni nywele? Unachua na mimi wewe. Unachua akili ni nywele? Akili ni nywele na umesokota yako? Wewe? Ataka kupika. Wewe, kitana umesokota? Serikali! Hii ni kwa tu ya kuwashekesha, respect men in uniform. Wewe, kuwa specific bana, unachua hata primary school wanafaa uniform. Basi respect blue economy. Blue economy nchio gani?